Ya kwangu mimi ni rahisi nayo. Ni 07 na kupenda, naomba uwe mchumba wangu, mwishoni naishia unioe. Pasipo kuwa na mengi zaidi, ebu tuchome ndani. We taxi. Nakuja kaka. Habari za kazi dada? Nina haraka kidogo, ninaelekea nyumbani hapo nikachukue pesa nimpelekee wife wangu. Si unajua tena. Haina shida kakaangu. Umesema na haraka tu halafu jataje sehemu ambayo unaenda. Wewe nitajie sehemu ambayo unaenda nikupeleke haraka haraka tu bila ushaka. Naelekea Nzovojiwa hapo, sijui napapata hapo kwa kina Bobo kwa chini pale ndo napoelekea pale pale. Sawa. Mimi nakupeleka chap chap bila ushaka. Shaka. Ila kaka, hiyo sauti yako hiyo. Ina nini? Kwa nini nang'ata ama inakueje kueje hapo? Mbona mimi sijakuelewa dadangu? Hamna kaka, sema labda tu umenielewa vibaya. Ila sauti yako kaka, watu wachache walionayo, yani hata boyfriend wangu hana sauti kama ya kwako. Ya, ni jambo hili dadangu, si unajua. Lazima tuwe tofauti, lakini kila mtu ana sauti yake ambayo kiukweli ni nzuri. Ya, mimi nashukuru kama sauti yangu ni nzuri. Ya, hata mimi nafurahi, nilikuwa bado sijatambua. Alafu kaka, mbona mimi nakaa maeneo yale yale Nzovu juu kwa kina Bobo kule kule ila tujaionana? Hivi kwa nini eti kaka? Bila shaka angali ni wadogo tumwaionana, lakini baada ya kukua si unajua majukumu tena. Yaani wewe unaenda huku na mimi naenda huku. Kwa hiyo mfano saizi wewe upo kazini unaendesha gari na unarudi nyumbani usiku. Kwa inakuwa ni ngumu kuonana. Kwa ni majukumu ya hapa na pale atonani, lakini nina imani siku moja tutafahamiana vizuri zaidi kwa sababu tunakaa mtaa mmoja. Yaani kakangu, ungejua jinsi gani ninavyojisikia vizuri kuongea na majirani zangu hususan ni wewe. Siku moja nikwambie nitaahirisha kipindi nitakuja kwa ajili yako. Tukae nyumbani tuongee. Yaani mpaka kieleweke. Nimefurahi sana kukutana na wewe kakangu. Okay. Ya, huo ni zaidi ya ujirani mwema. Yaani kakangu, leo sijui nimeingiliwa na nini? Sijui nimeongota zaabu. Take me devu hiyo kakangu. Take me sauti hizo. Yaani unanikosha kaka. Dadangu, acha kunienjoy bwana. Mimi najua unanienjoy, lakini sio mbaya kwa sababu watu wengi kumenjoy mtu ni kawaida sana. Hata itishaka hiyo. Aisee, tumekimbia. Ni pale. Naona tumeshafika, sio? Ya, tumefika. Kumbe wewe ni mwenyeji kweli. Nilizania unanitania tu. Kumbe uko serious. Aisee kaka, nimekufuata mpaka huku, kuna kitu umekisahau kwenye gari, ndio maana nimekuja hapa. Dereva wangu, okay. Ya, hivi nimesahau nini? Mbona kama sikumbuki kuna kitu nimesahau pale? Nawe kaka, yani ulishindwa hata kujiongeza. Yani uko na piskali pale, yani ulishindwa hata kujiongeza kwamba umesahau kitu gani kakangu. Umesahau namba yangu. Sijui niliingiliwa na kitu gani vile. Unajua mimi mambo mengi tatizo, si unajua. Ya, hebu nitajie namba yako alafu tutajua tunafanyaje. Ya. Staki, kwa kuwa nimekufuata mimi, nataka unitajie ya kwako kwanza, alafu na mimi theni nitakutajia ya kwangu. Sije nikaondoka alafu kashindwa hata kunicheki. Na bwana, mbona sema ni wasiwasi wako tu, mimi ningekucheki bwana. Lakini sio mbaya, namba yangu ni 07. Like, comment, mwishoni naishia subscribe hapo. Kumbe namba yako ni nyepesi. Nishaishika hapo, sije kuisahau ngo. Ya kwangu mimi ni rahisi nayo. Ni 07 na kupenda, naomba uwe mchumba wangu, mwishoni naishia unioe. I say hiyo namba bwana. Mbona ni changamoto sana? Yaani ni kama ngumu fulani afu nyepesi. Ya, nitakucheki, ngoja kwanza nimalizane na mchumba wangu kama nilivyokuambia. Ana shida na 52 ya kusukia. Kwa hiyo ngoja nimpelekee hela yake alafu tutawasiliana zaidi. Huyu ni mchumba wa aina gani ambaye anakuomba 52,000 ya kusukia? Kakangu, mbona anateso sana? Anashindwa kufanya kazi apate hiyo pesa? Wewe ungekuwa unatafuta saizi maisha kakangu.
Lakini sio mbaya, wanawake wengine yani wanawatesa wanaume. Kaka, sasa nina hela kidogo kwenye simu yangu, nina kama 42,000. Nadhani wewe ukibaki na 10,000 hiyo utajazia jazio kampe huyo mchumba wako. Mimi hata sitakudai. Du, dadangu, nilikuwa mbali, sasa nimesogea. Naona kama vile naanza kuwa bosi bosi vile. Amna kakangu, unajua nyie wanaume nanyi ni binadamu. Mnastahili kuheshimiwa, mnastahili kutokuteswa. Kwa sababu mtu anaomba hela ambayo inabidi ufanyie maendeleo mengine. Sio anaomba 52,000 ya kusukia wakati maisha yetu unajua tena yalivyo. Mimi na uchungu na mtaa wetu, yani wanaume kufanywa vituko vya ajabu inaniuma roho sana. Mwanamke ni kupambana kakangu, ko. Pole sana kakangu, lakini nitakusaidia hiyo 42,000 alafu utaongezea 10,000 ukampe mpenzi wako. Mimi hata sina uwezo. Ukampe tu, lakini anachofanya sio kizuri. Kwa kitendo ulichokifanya hichi dadangu, hakika sitokuja kukusahau. Tusiongee mengi, naomba hiyo 42,000 nikampeleke kwanza, alafu tutazidi kuwasiliana kwa sababu namba yako nishachukua na wea kwangu unayo. Nadhani hakuna kitakachoharibika. Haya, kwa heri. Mie 42,000 nitakurushia kwenye simu yako, alafu utaenda utampa huyo mpenzi wako, lakini kwa sababu hujamua bado, na imani utabadilisha mawazo kakangu, kwa sababu mimi hapa nimejaribu kutafuta vijana ambao wastaarabu mtaani kwetu, lakini sijapata kuona lugha yako, maneno yako ambayo unaongea na watu. Kwa kweli nimetokewa kuvutiwa na wewe kakangu. Unajua wanawake huwa tuongee hisia zetu, lakini kakangu sielewi naongea nini hapa, ila naamini utanielewa taratibu tu. Kwa hiyo nikutakie utekelezaji mwema, ukampe mchumba wako huyo, lakini mimi tutaendelea kuwasiliana kakangu. Unisamehe kakangu, nimefanya kwa bahati mbaya, sijajiona. Nashukuru sana dereva wangu, asante kwa huduma ulionifanyia leo. Ni huduma ambazo hazisauliki kiurahisi. Kwa hiyo tutakutana muda wote ule. Bwana, mambo yanazidi kuwa ya moto zaidi. Harakati za jamaa kumpelekea mpenzi wake pesa, anakutana na binti ambaye anamfahamu, yani ni majirani. Na binti huyo ametokea kumpenda. Sasa je, braza atapeleka ila kwa mchumba wake, au atafanya kitu gani kwa ajili ya mchumba wake? Maana amekutana na kitu cha tofauti na mpenzi wake.